natamwenye Haji Mohamed Faki. Asante Mr. Speaker kwa kunipa fursa hii kuchangia taarifa iliyosomwa na Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, kwanza niruhusu niwape kongole Speaker pamoja na bunge zima la Senate kwa uamuzi wao kwenda mahakamani kuweza kutetea haki ya kikatiba ya bunge la Senate. Mheshimiwa Speaker, vile vile nawapa kongole mawakili wote ambao walihusika katika kesi hii tukiongozwa na Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Okongo Mogeni, Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior na wale wengine wote ambao tulikuwa kwa nyuma tukitoa mawazo na vile vile usaidizi wa wengine. Mheshimiwa Speaker, nilikuwa na Senator Okongo wakati kesi ilipokuwa inazungumzwa, na kwa hakika alizungumza kwa ujasiri mkubwa akisaidiana na wakili Masi ambaye yuko katika panel ama yuko katika jopo la sheria katika bunge letu la Senate. Mheshimiwa Speaker, vile vile ningependa kuipongeza mahakama kwa kuweza kutoa uamuzi ule, kwa sababu imetoa uamuzi wa ujasiri kuweza kuhakikisha kwamba imetangaza sheria karibu 29 kuwa zimepitishwa kinyume cha sheria. Mheshimiwa Speaker, jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba wakati huu ambapo tuwapongeza mahakama, kuna majaji 40 ambao wamechaguliwa na tume ya kuajiri ya mahakama ambao Mheshimiwa Rais amekataa kuwatangaza rasmi na kuwapisha kama majaji. Mheshimiwa Speaker, kitendo hicho kinahujumu katiba, kwa sababu JSC ikipendekeza majaji waajiriwe inapendekeza kwa sababu wamewafanyia ukaguzi, wakafanyia kila kinachotakana kufanywa kuhakikisha kwamba majaji wale wameweza kuchaguliwa. Kwa Mheshimiwa Speaker, hatuwezi kupigania uhuru wa Senate ama Senate iweze kupata nguvu zaidi wakati mahakama inaendelea kuhujumiwa na sheria na rais. Mheshimiwa Speaker, kamati ya sheria ya Senate iliweza kumuita nafikiri mkuu wa sheria kuja kuzungumzia swala hili, na mpaka sasa hatujaweza kupata utatuzi kuhusiana na swala la kuajiriwa kwa majaji 41. Mheshimiwa Speaker, ni majuzi tu mmoja wa majaji ambao alikuwa amependekezwa aliweza kufariki dunia, na hivyo ndoto yake ya kuwa jaji katika mahakama kuu ya Kenya ikaweza kudidimia wakati alipofariki. Kwa Mheshimiwa Speaker, tunapozungumzia taasisi za kikatiba ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba taasisi hizi zinafanya kazi kulingana na sheria. Hatuwezi kuwa na taasisi ambazo hazina mamlaka kikatiba, na vile vile tunategemea kwamba zitaweza kufanya kazi vile wananchi wanavyotaka. Kwa wakati tunapozungumzia BBI, Mheshimiwa Speaker, ni kwamba lazima uwezo wa Seneti kujadili masuala ya ugavi wa rasilimali iweze kuendelea kuwako. Vile vile Seneti iweze kupewa nafasi, Mheshimiwa Speaker, ya kuweza kukagua nafasi zote zile ambazo zinaajiriwa katika serikali ili kuhakikisha kwamba kuna usawa na kuna ile tunaita checks and balances katika katiba yetu ambayo tumesema kwamba imekuwa tumeitumia kutoka mwaka 2010. Mheshimiwa Speaker, kwa kumalizia ni kwamba sisi kama Senate ni lazima tuwe macho wakati huu wa BBI ili kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumeweza kuyapata yanaendelea kuimarika, na vile vile tunaendelea kuliimarisha bunge la Senate ambalo tumeona kwamba ndio taasisi pekee ambayo inaweza kulinda ugatuzi katika nchi yetu ya Kenya. Asante Mr. Speaker.